unafanya kazi gani? Chota maji. Na kusoma. Nini ni baba? Waje. Na kuchukua. Sinitabia na nichanganya. Sinana huyu nampiga. Juu anafanya nini? Tabe, anaobe. Napiga hatu wenye anaobe. Naitu waje haa. Hello, to Tatuma. Here, you are to let you go back at a bed to cook. You're bad. You're to me. Ntatuma ni venye mtu hawezi tuma tu hivyo, lazima uketi chini uzitengeneze na uione. Ndio watoto, sawa. Kwani mnavanga mask? Ni mage, bado mnavanga mask? Kaguo, adeka tu. Anika haka kamoa. Nera di kama anaandika tuwili. Ako na vile karikuwa na uchafu na vile kama yu. Mtu kabuni akuga hakuna kuoga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. He, mvirai mingi. Kuosha kukamua, kuosha kukamua, kukamua. Ebu tabe, ebu tabe. Tusiangusha simu kwa maji. Anakujanga sande. Sawa baba, ona kamagi kenu. Kagi kaka. Kamangi kale. Ona kio, kio ya mangi. Ona kio. Siaribu. Taketo kuhuleo yukumu dhele. Ola akumu dhe. Irudie yu yukumu dhe. Kayorake. Oh, yukumu dhe kana brashi. Niwewe nakupe baba. Ini mwenye tukua na yu kwa shushu. Nivyo mage. Ini ni chafu. Oo, ni chafu. Niwewe ni kwa hata mama kuja kukupigisa matorezi. Kupe. Takupe baba. Yafu. Wacha hindi atakuja. Takupe. Uone. Uone. Takupea.